Watu wangu wa nguvu mko aje? Saa hii Mungu wangu, mmeona hizo picha za bibi ya Ruto? Ni mgonjwa, amelazwa hospitali. Guys, tuzidi na kumuombea, tumuombe. Hata mtu akifanya mabaya alipwangi kwa mabaya. Huo ni mama yetu, ni mama mwenye tunampenda, kwa hivyo tumuombe. Jameni, ni mgonjwa. Hata ukiangalia hizo picha, sijui alipigwa ama alifanyiwa kitu gani, mimi sielewi, lakini guys, tumuombe. Haki, amekuwa mgonjwa mpaka amelazwa hospitali. Haki, msaidieni na maombi, msaidieni. Ni mama yetu, hata kama Bwana ndio alikosa, lakini hata kama rais wetu ametunguza nguza mahali, tunasikia tumeumia, lakini tumsaidie na maombi guys. Hali si hali, huwezi jua. Na mi hata nilikuwa naangalia, nauliza, kwani hao wakubwa pia rais anapigananga, anakulanga mtu mangumi? Sasa mi nilikuwa nafikiria hata ni magumi amepigwa nayo. Kwa hivyo guys, yuko hospitali, tumuombe. Tuzidi na kumuombea guys, huyo ni mama kama sisi, tumuombe. Aki, ni mgonjwa sana, ni mgonjwa, amelazwa hospitali. Kwa hivyo guys, tumuombe. Huwezi kujua ni nini ilihappen, huwezi kujua ni nini ilihappen. Hiyo ni somo tu, watu wanafaa wao wanasoma kiasi, unasoma mtu vile yuko, Kwa hivyo guys, tumzidi na kumuombea. Huyo ni mama yetu, enye alikuwa anapenda maombi, hata kama bwana yake anakuwa ako na roho tofauti. Kwa hivyo tumuombe. Mimi si, nilikuwa nafikiri, sijui amepigwa, sijui ni nini, hizo picha ndio zinasambaa kwa saa hii. Kwa hivyo guys, tuzidi na kumuombea, amelazwa kwa hospitali. Mungu amsaidie, Mungu amuinue, Mungu amtoe hapo kitandani mahali yuko, Mungu amponye. Huwezi jua ni nini ili happen, ni yeye mgonjwa ama pengine alipigwa, huwezi jua. Lakini mi hiyo si hiyo ilinileta hapa, chenye kimenileta kwa hii video ni tujaribu kumuombea, tumuombea kabisa, yani tuzidi na kumuombea. Mungu ampatie afueni haraka, Mungu ampe afueni haraka. Wacha tuzidi na kuomba tu. Huwezi jua shida ni nini. Unajua kama rais hajatutangazia shida, bibi yake anaungua nini, hatuwezi kujua. Pengine amefura tu. Mi niliona hizo picha zimesambaa kila mahali, ziko kila mahali. Alafu hata kama president wetu, najua ulitukosea, umetukosea sana, lakini nafaa tu, wacha tukuombee Mungu. Huyo ni mama yetu, tunampenda, tunampenda sana, apone. Guys, tuzidi na kumuombea. Ni kubaya, si kuzuri vile. Saa hii mambo imebadilika. Unajua fimbo inaweza pigwa kwa jirani, si lazima fimbo ipigwe kwako. Inaweza pigwa mpaka kwa watoto ama kwa kwako wewe mwenyewe ama kwa mtu mwenye unayempenda. Kwa hivyo tuzidi kumuombea, hata kama prezo wetu, hata kama anatupeleka vibaya guys, wacha tumuombee. Tuzidi na kumuombea kabisa. Tumuombe guys, tumuombe. Subscribe, like, comment, share. Wacha tuzidi na tuzidishe hii maombi guys. Ni kubaya. Ukikaa na mtu, kaa na mtu vizuri. Ukikaa na mtu, nenea mtu mazuri. Usiwe kumnenea mabaya yale yake anafanyanga. Mnenee mambo mazuri na Mungu atakubariki. Kwa hivyo guys, tuzidi na kumuombea. Ni kubaya, si kuzuri. Tuzidi na kumuombea.